manda. Kwa sana. Karibuera. Karibuera. Okay. Anga so deji ya kokoko ready de gua stevia. Sweetness from natural resource. Ningo yake. Iko dongi. Kwega. Ande ugambe jam. Yobu menye ni ututethi ni untu niko thithia matu ya maingi niko thia ndaone ka uma stevia ogu niko thithia sonda. Ndiaza 2014 na nimevuna mara tatu. Stevia has helped us, my husband and I. The money we get from stevia is the one that we use to educate our son. Pesa stevia imenisaidia sana kwa sababu nasomesha watoto, nimejenga nyumba naye. Nimejaribu sana kuongea na neighbors wangu juu ya stevia ili wajaribu hata wao wapande stevia, wapate kile napata, wajisaidie vile najisaidia.